Wakulima katika gatuzi la Murang'a wamenufaika na mradi wa ukusanyaji maji na matumizi yake kutoka kwa shirika la National Agriculture and Rural Inclusive Growth Project ambayo imepiga jeki sekta ya ukulima kaunti hiyo. Mwalusi Meshek ana habari zaidi. Ni sukuma wiki ambayo inavutia macho. Unawiri wake unadhihirika kutokana na namna ambavyo matawi yake yamestawi. Wakulima katika kaunti ndogo za Kigumo na Kahoro, kaunti ya Murang'a, walikuwa wanatumia uwezo wao tu wa upanzi, wengine wakitumia mitungi ya plastiki kunyunyizia maji kwa miche, lakini hali imegeuzwa. Hata hivyo, shirika la National Agricultural and Rural Inclusive Growth Project ambalo linafadhiliwa na Benki Kuu ya Dunia limechukua hatua na kuachimbia madimbwi ya kuhifadhia maji. So the purpose or the aim of sustainable land management is one is to increase productivity, the environment, the ecosystem, we improve on it, and we also create some livelihoods for our farmers. Walionufaika na mradi huo wameonyesha furaha zao. Riba imekuwa kidogo kwa sababu natumia maji kutoka kwa water pan na gravity kutumia hose pipe. Na wakati wa mwingine nilikuwa nachota kutoka kutumia mikono. Tuliajiriwa kwa hii kazi ya kuzuia mmonyoko kwa udongo mwezi wa tatu. Tumekuwa tukichimba mitaro kwa mashamba ya wakulima. Na pia tulichimba dams za kuhifadhi maji ambayo inasaidia wakulima kuhifadhi maji wanatumia wakati wa kiangazi. Hata wametupimia mitaro na mitaro tumeshiba. Sasa shamba haitakuwa ikifurushwa na maji kama sasa, hatukuwa tunapata njia ya kutoka juu kwa sababu ya njia kuharibiwa na maji. Kwa hivyo sasa imetusaidia sana kwa sababu tutakuwa tukitoka hata kwa barabara. Ujio wa shirika hilo ni afueni haswa kwa wakulima ambao kwa muda sasa wamekuwa wakipata taabu ya kudhibiti mmonyoko udongo na pia kukosa mbinu mwafaka ya kuhifadhia maji. Mwalusi Meshak, Runinga ya Switch.